Mtazamaji wangu, hiyo ndio taswira ya moja kwa moja kutokea jijini Nairobi, ambapo msafara wake Raila Odinga umeweza kuzuiliwa na maafisa wa polisi kuingia upande wa KICC, ambapo walikuwa wanapaswa kuja kuwa na mkutano mkubwa wa kupigiwa mfano siku ya leo. Odinga alikuwa amewasihi wafuasi wake kuweza kumiminika na kuweza kujumuika upande wa KICC asubuhi na mapema, kitu ambacho kiliweza kuwafanya wafuasi wengine kuweza kusafirishwa kutokea maeneo ya Kisumu, Siaya, Busia, Kisii, Nyamira na kuweza kujumuika upande wa Nairobi. Sasa hivi tunavyozidi kuongea, maafisa wa polisi wameweza kuwazuia na kuweza kuwarushia vito za machozi wale wengine ambao walikuwa wamekongamana ndani, hadi viongozi wa muungano wa Azimio moja wa Kenya, mfano kama seneta wa Nairobi ambaye ni Edwin Sifuna ameweza kurushiwa teargas mpaka kuweza kukamatwa. Sasa hivi yupo upande wa Nairobi Central Police Station, ambapo ameweza kufungiwa. Mengi yatazidi kufuata. Hiyo ndio taswira kwamba magari yameweza kuzuiliwa.